Kama nilivyoahidi 11 na dakika 2 tayari ninaye John Mnyika, mheshimiwa bunge wa jimbo la Ubungo, lakini vile vile ni msemaji wa kambi rasmi ya upinzani bungeni wa Wizara ya Nishati na Madini, vile vile ni mkurugenzi wa habari na uenezi wa Chadema. Mheshimiwa John, karibu sana kwenye makutano. Asante sana. Nashukuru sana. Mefurahi leo ni mara yangu ya kwanza tunakaa chini tunaongea namna hii, alafu bahati mbaya ni katika staili hii. Ni kweli. Ni kweli, lakini yote ni heri. Kabisa. Sawa, naomba ruksa nikuite John kwanza. Ah, jisikie huru. Asante. Kawaida ninapokuwa tunapokuwa kwenye sehemu hii nawauliza kwanza na uzungumza nao. Napenda tufahamiane kidogo kabla tujaanza kuongea mambo mazito, unajua? Wewe umezaliwa wapi au ni mzaliwa wapi? Mkulia wapi? Ukasoma wapi? Naomba tufahamu vitu vidogo vidogo kama hivyo kwanza. Mimi wazazi wangu wananieleza nimezaliwa Dar es Salaam, na kwa nimekuwa nikijitambua nikiwa Dar es Salaam hapa. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa ya maisha yangu nimekulia Dar es Salaam, nimesoma shule ya msingi Mbuyuni. Na baadaye nikaenda kusoma shule ya seminari ya Maua Moshi. Nikarejea tena Dar es Salaam Tambaza. Nikajiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo hiyo ndio njia yangu ya maisha, lakini pamoja na maisha ya kielimu, nimekuwa sana kwenye maisha ya harakati. Kuanzia miaka ya 90 mwishoni, wakati huo tukiwa na taasisi ya vijana ambayo baadaye ilikuja ikafutwa na serikali ya National Youth Forum, jukwaa la vijana, ikafutwa na serikali kwa kile kilichoelezwa kwamba ilikuwa inajihusisha na mambo ya siasa. Ni pamoja na taasisi hii kuanzisha wakati huo, miaka hiyo taasisi. Wewe ulikuwa ni mmoja wa waanzilishi? No, mimi wakati huo nilikuwa mmoja wa wajumbe tu wakati huo, watu ambao tunafanya kazi ndani ya National Youth Forum. Lakini nilikuwa muasisi wa taasisi ya vijana ya Tanzania, Youth Vision Association, kwa maana ya dira ya vijana Tanzania, na nilikuwa katibu mkuu wa kwanza wa hiyo taasisi na mwenyekiti wa pili wa taasisi. Nje ya harakati za vijana, nimeajiriwa mara kadhaa kidogo, sio sana. Kuna wakati niliajiriwa kwa muda kama mtangazaji Radio Tanzania. Kweli? Ya, Radio Tanzania wakati huo ilikuwa na station yake ya FM inaitwa PRT Radio. Iko PRT siku sema inaitwa TBC. TBC FM. Lakini pamoja na kuwa PRT, kuna wakati ulikuwa unatangaza vipindi maalumu vya radio Remain Radio, kwa maana Radio Tanzania. Kumbuka kuna wakati niliwahi kufanya kipindi kimoja cha kumbukumbu ya Sokoine. Katika hiyo wakati kumbukumbu za Sokoine hazikuwa nyingi sana enzi hizo. Na nilifanya kazi hiyo baada ya kuwa ilikaa muda sana pale Radio Tanzania kupata kwanza mafunzo ya ndani ya kazi ile yenyewe ya utangazaji. Hiyo kazi ambayo unaifanya hapo nimekushawahi kuifanya wakati fulani. Lakini nje ya kazi ya redio nimeshawahi kuajiriwa vile vile kama afisa wa miradi wa taasisi mbalimbali. Kuna wakati niliajiriwa na United Nations Association of Tanzania, kuna wakati niliajiriwa na Youth of United Nations Association kwenye miradi specific kwa muda kabisa mrefu, kama mtendaji, kama mratibu wa miradi, kama msimamizi wa miradi. Na pamoja na ajira za namna hiyo, nimekuwa nikifanya kazi kwa vipindi maalumu, consultancies, kwa muda mrefu sana na taasisi nyingi sana, orodha ni ndefu sana, hasa kwenye masuala ya rapporteuring na mambo ya conference recording na mambo kama hayo. Kwa hiyo kuna range ya mambo, yani naona umefanya vitu mbalimbali tofauti. So mtu akikuuliza kwa mfano taaluma yako wewe ni nini, mtu akiniuliza nitamwambia kwamba kwa sasa hapa nilipo mimi ni uongozi kwa sasa. Okay. Lakini kwa maana ya background, nilipokuwa chuo kikuu cha Dar es Salaam nilisoma business administration utawala. Lakini ukiondoa business administration, maana mara nyingi wengi wanaona kwamba ukizungumza vifungu vya sheria na nini, watu wanadhani kwamba na background ya sheria. No. Kwa sababu tu moja, business law. Kwenye business administration kuna business law, lakini pili sheria na masuala ya kufahamu kama mwananchi, hata raia wa kawaida, sio lazima uwe mtaalamu sana wa sheria kuweza kufanya uchambuzi wa kisheria na kuweza kuelewa masuala ya kisheria. Kwa hiyo huyo ni mimi kwa maana ya hiyo historia ya nyuma. Lakini kipindi kama hiki, pamoja na kuwa nimekuja kwenye makutano, huwa nakiona kama sio kipindi cha kuzungumza sana historia ya mtu binafsi. Yaani kipindi hiki ukiwa kwenye uchaguzi, watu wanakuwa wanakuuliza
wewe ni nani kwa sababu unataka kuchaguliwa. No. Kuna msikilizaji ambaye hajakuelewa undani wako. Alafu yeah, sisi kwenye makutano hapo kiachia mbali mambo mengine ambayo tunapenda kuongea na viongozi wetu. Tunataka tujue as a person, wewe ni mtu kwanza kabla yeah, ya kiongozi. Yeah, kwa hivyo kabla hatujaanza kunyoa mambo mazito manini, sio mbaya tukaelewana kwanza. So huwa tunaanza hivyo hapa. Taratibu wetu ni huu. Tujuane vizuri then tuendelee, because at the end of the day wewe ni binadamu eh. Na unapoteleza huko kwenye nafasi yako, watu wanatakiwa wakumbuke kwamba you're also just a human being kwanza. Yeah? Sawa. Twende basi tuingie kwenye mambo yetu ambayo yametuleta hapa. Tutazungumza vitu vingi sana Chadema, tutazungumza wewe nafasi yako kama mbunge, tunayachanganya tu. La kwanza ambalo mimi kiukweli nilipenda sana kukuuliza au kuwauliza ninapopata nafasi ya kuzungumza na watu Chadema ni kuhusiana na mauaji ambayo yamekuwa yakitokea katika mikusanyiko mliohusika nayo. Nyinyi kama Chadema mnazungumziaje? Kwa sababu unfortunately taarifa zinazokuja ni kwamba mlikatazwa mara zote mbili kufanya mikusanyiko hiyo, lakini nyinyi mkafanya mikusanyiko hiyo, matukio yake mpaka vifo, watu wakapoteza maisha yao. Sasa wewe unaizungumziaje ukiwa kama Chadema? Kwanza ieleweke mauaji yanayofanywa na jeshi la polisi kwa mm-hmm, kwa raia mm-hmm, kabla sijarejea kwenye Chadema mm-hmm, yako kwa maeneo mengi nchini ambayo mengine hayahusu kabisa Chadema. Kwa mfano Ruvuma yalipotokea mauaji ya mara kwa mara ya raia mm-hmm, wananchi walipokwenda kwa mkuu wa mkoa kuhoji kuhusu mauaji yanayoendelea mm-hmm, polisi wakafanya mauaji ya wananchi pale Ruvuma, haikuwa Chadema mm-hmm. Na ukiangalia mfululizo wa mauaji Tabora, mauaji ya wananchi Musoma huko Mara, Tarime, maeneo mengi nchini, Loliondo na kwinginepo mm-hmm, kuna mauaji yanafanywa na jeshi la polisi au vyombo vingine vya dola katika mazingira ambayo sio ya mikutano ya hadhara, sio mazingira ya kisiasa. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo nataka kusisitiza hapa ni kwamba kuna utamaduni wa vyombo vyetu vya dola kuua raia wasiokuwa na hatia nje ya siasa. Sasa utamaduni huo umetoka kutoka kwenye mauaji mengine ya raia, sasa umeingia kwenye mazingira ya kisiasa na yameikumba Chadema katika kipindi cha sasa. Sasa unapaswa twende tuangalie tukio kwa tukio ambalo mauaji yametokea. Kuna dhana inajengwa kama vile mauaji yanafanywa kwa sababu Chadema inakaidi sheria, na kwamba bila Chadema kukaidi sheria mauaji yasingetokea. Jambo la kwanza na msingi la kuzingatia hapa ni kwamba polisi hawana uhalali wa kuua. Hata kwa mfano ingetokea Chadema ni wakaidi wa sheria, kama ambavyo mtu anaweza akawa mhalifu lakini hakuna uhalali wa polisi kumuua. Kwa hiyo kwanza ni muhimu watu wakachukua muda mrefu kulihoji jeshi la polisi kwa nini inavunja sheria. Maana kuua ni kuvunja katiba na kuvunja sheria. Sisi Chadema wakati wote tumesema kwamba tunaheshimu sheria, pamoja na kuwa sheria nyingine ni mbovu, lakini tunaheshimu sheria. Ndio maana utaangalia yaliyotangulia matukio ya Arusha, ilikuwa ni mfululizo wa majadiliano kati ya polisi na Chadema, majibishano kwamba Chadema ina haki hizi, imezingatia sheria kwa kiwango hiki, lakini baadaye polisi wanaamua kukiuka sheria. Yaliyotokea Morogoro yalitanguliwa na mlolongo mrefu wa mazungumzo kati ya polisi na Chadema. In fact Morogoro Chadema ilikuwa ifanye mkutano tarehe 4 mwezi August mwanzoni kabisa, lakini polisi ilikiuka sheria, ikaingilia haki ya Chadema kufanya mikutano kwa visingizio visivyokuwa na uzito. Lakini Chadema kwa kuheshimu maagizo hayo ya polisi, pamoja na kuwa hayakuwa na msingi wote, iliahirisha kufanya mikutano, iliahirisha kufanya operesheni zake, pamoja na kuwa sababu za polisi zilikuwa sijui CCM nao wameomba mikutano, kuna 88 naendelea Morogoro, kuna mgomo wa walimu, sababu ambazo hazikuwa na msingi. Lakini Chadema ikaacha. Sasa kilichotokea baada ya hapo, polisi wenyewe ndio walipendekeza Chadema isogeze mbele operesheni zake, na wakapendekeza ipeleke kipindi gani. Wakasema tu Chadema iruke tarehe 26 ambayo ni siku ya sensa, baada ya hapo Chadema iendelee. Chadema ikasema itafanya operation tarehe 27, na kulikuwa na makubaliano kwamba kutakuwa na operation ya Chadema tarehe 27. Chadema ikaamua kuanzia maeneo mengine nchi, maeneo mengine ya mkoa wa Morogoro, na maeneo yote ambayo Chadema imefanya mikutano imefanya kwa amani. Ilipokuja Morogoro sasa polisi ambao tofauti ilikuwa ni nini? Polisi ambao waliruhusu operation iendelee wakazuka na sababu tofauti. Sababu ipi? Finyu wa barabara. Sasa swala la kujiuliza, kibali mlichopewa cha Morogoro ama ruksa mliopewa na polisi Morogoro ilikuwa ni kwanza nini? Kwanza ieleweke kwamba polisi hawana haki kwa mujibu wa sheria kutoa ruhusa mikutano. Wanachotoa ruhusa ama kibali ni masuala ya maandamano.
Kwa hiyo mikutano iliyofanywa na Chadema Morogoro ilikuwa na ruhusa, kwa maana iko kihalali kwa sababu kufanya Chadema taarifa. Sasa maandamano kulikuwa kuna ubishani. Polisi wao walisema maandamano yasifanyike. Baadaye wakasema maandamano yafanyike. Kwanza baadaye wakasema watapendekeza wao njia maandamano yafanyike, lakini sio katika njia zinazopendekezwa na Chadema, njia zinazopendekezwa na polisi. Na kwamba wakakubaliana kukutana kwa ajili ya kukubaliana ruti sasa. Kwa si kwamba toka mwanzoni polisi walisema maandamano, hapana. Mwanzoni hoja ilikuwa ni njia ya kupitia. Baadaye polisi hao hao ambao walikuwa wanajadiliana bado na Chadema kuhusu maandamano yapite njia gani, wakaja na hoja kwamba maandamano hayaruhusiwi kabisa. Sasa wakati wanafanya hayo maamuzi mwishoni, chama tayari kimeshakaribia tarehe ya mkutano, kwa maana ya siku ya mkutano, na viongozi walikuwa wanatoka maeneo mbalimbali kwa ajili ya kufika kwenye mkutano. Wanachama wakakusanyika Msamvu kwa ajili ya kuwapokea viongozi. Kabla hata viongozi walikuwa wanafika na barabara. Mmojawapo ni mimi mwenyewe, nilikuwa natoka Dar es Salaam naenda kwenye mkutano Morogoro. Niko njiani naambiwa kwamba watu waliokusanyika kuwapokea, polisi wameanza kuwapiga mabomu kabla hata ya kujua kama hawa watu wamekuwa wanakusanyika. Na wamesema kabisa wanapokea viongozi wao. Je, wanakusanyika kwa amani? Je, wanavunja sheria? Hata kama kwa mfano Chadema ingekuwa inavunja sheria, labda inafanya mkusanyiko usio halali au inafanya maandamano, katika mazingira ya kawaida polisi ama ingealinda hayo maandamano au huo mkutano mpaka mwisho, afu baadaye ingechukua hatua za kisheria au ingekamata wahusika. Unaweza kujiuliza ni kwa nini katika tukio la pale Morogoro hakuna kiongozi wa Chadema aliyekamatwa na kufunguliwa mashtaka kwa kuvunja sheria? Swali zuri. Uvunjaji wa sheria. Kwa hiyo hakuna uvunjaji wa sheria. Lakini jambo la msingi ni kwamba polisi wakafanya hivyo. Na ukitaka kujua kwamba polisi ndio waliosababisha hiyo hali, baada ya polisi kuua yule kijana Ali Singano Nzona. Baada ya polisi kuua, wakarudi baadaye, baada ya mwili kuondolewa na nini, hiyo story nyingine ndefu sana. Lakini waliporudi watu, kwa sababu waliposhambuliwa walitawanyika, watu baadaye wakarudi kwenye magari na misafara ikaanza ya kwenda eneo la mkutano. Polisi wakasindikiza mpaka eneo la mkutano, na mkutano ukafanyika kwa amani kabisa. Tafsiri yake ni lakini walienda kwenye magari au walienda kwa miguu? Kwa sababu watu walikuwa wengi, wengine walikuwa kwenye magari, wengine walikuwa kwa miguu, wakaenda kwenye mkutano. Kama hoja ingekuwa ni kwamba watu wakiandamana kunakuwa na uvunjaji wa amani, au watu wakitembea kwenda kwenye mkutano kunakuwa na uvunjaji wa amani, hata hiyo mara ya pili wasingeruhusu au kusingetokea uvunjaji, kungetokea uvunjaji wa amani. Lakini mambo yakafanyika kwa amani, na mimi nimekwenda kwenye ule mkutano hadhara. Kwa hiyo mimi ni shuhuda. Na mkutano kaendelea mshasi. Mkutano ulikuwa mkubwa sana na watu tulihutubia. Kwa ni ishara. Sasa unaweza kuona kwamba ili jambo si ukaidi wa Chadema, bali kuna mambo ya ziada nyuma ya pazia. Unaweza kuona labda kabla ya mengineyo na Iringa. Iringa ndio iko wazi kabisa, kwa sababu polisi baada ya kufanya matukio ya Morogoro, ndio hapo kwa mara ya kwanza. Kwa matukio ya Morogoro, sababu ya sensa haikuwepo, ukiondoa tarehe 26 siku ya sensa, na polisi wakaruhusu tarehe 27 kazi iendelee. Sasa baada ya tukio la mauaji ya kijana Ali Nzona, ndio hoja ya sensa ikaibuka kwa mara ya kwanza, polisi wakisema sasa operation zisitishwe mpaka zoezi la sensa limalizike. Chadema ingekuwa ni chama kinachokaidi sheria, ingekataa. Kwa sababu mimi nilikuwa ofisini kabla ya kwenda Morogoro, nilikuwa na barua ya msajili wa vyama vya siasa iliyokuja. Barua ya msajili wa vyama vya siasa ilikuwa inasema kutokana na umuhimu wa zoezi la sensa, msajili wa vyama vya siasa anatoa rai kwa vyama vya siasa kusitisha operesheni zao za mikutano mpaka zoezi la sensa limalizike. Na anatoa rai kwa sababu hakuna sheria yoyote hapa nchini inayosema kwamba wakati wa sensa mikutano hairuhusiwi nchini. Na ndio maana wakati huo huo wa sensa vyama vingine vilikuwa vinafanya mikutano, vyama vingine vilikuwa vinafanya operation, na ushahidi upo wazi kabisa. Na mimi nilikuja hata kwenye tukio la Iringa. Chadema pamoja na kuingiliwa namna hiyo, Chadema ikakubali kusitisha operation kwa wiki nzima ile iliyokuwa inamalizikia sensa. Chadema ikaenda Iringa kwa makubaliano na polisi wenyewe, ikaanza kufanya operation za ndani, mikutano ya ndani. Yani mikutano ya ndani ni mikutano ya wanachama ya kufungua matawi. Wakaanza kufungua matawi kwenye kata mbalimbali ambayo haihusishi mkusanyiko, ambayo haihusishi mikutano ya hadhara, lakini inahusisha mkusanyiko ya wanachama wanakusanyika kwenye tawi, ama ndani ya ofisi, au nje ya ofisi kama tawi inazinduliwa nje ya ofisi, lakini ni wanachama.
na wanakusanyika katika mazingira ya uchache wao kama wanachama. Polisi wakaruhusu wenyewe hii operation. Wakaruhusu zinduwe matawi. Hiyo uzinduzi wa matawi. Ukaendelea kwa siku kadhaa uzinduzi wa matawi. Polisi wakiruhusu. Wakati huo sisi tumesema tumesitisha mikutano ya hadhara na kwetu isitisha, Dr. Slaa na timu nzima wakawa Iringa, lakini wakawa wanafanya operation hiyo ya matawi. Sasa baada ya zoezi la sensa kuisha, Chadema ikatangaza sasa tunaendelea na operation. Wakati Chadema inatangaza tunaendelea na operation, ikaja kauli nyingine ya jeshi la polisi. Inasema tena kwa kuwa Dar es Salaam kumetangazwa sensa imeongezwa siku, hamruhusiwi kuendelea na operation. Chadema ingekuwa na ukaidi, ingekwenda Nyololo kufanya mkutano wa hadhara kama ratiba ilivyokuwa inasema. Lakini Chadema ikaenda Nyololo kufanya kitu kilichokuwa inafanya mwanzo kwa ruhusa ya polisi yenyewe, operation za ndani, kufungua matawi, kufungua maofisi ya chama, na ndicho kilicho kinafanyika Nyololo. Sasa na hili IGP aliulizwa sana aeleze ni kifungu gani cha sheria ambacho Chadema ilikiuka ilipokuwa inafungua ofisi zake na inafungua matawi Nyololo. Polisi walimezoea propaganda sana, lakini katika tukio la Nyololo Iringa wameshindwa propaganda kwa sababu kuna ushahidi wa mikanda ya video kwamba Chadema ilikuwa kwenye ofisi ya chama, watu walikuwa wachache, corporations za kawaida za kichama, kuna ushahidi wa picha wa matukio yote yalivyotokea. Kwa hiyo ukiangalia tukio la Nyololo linadhihirisha wazi kabisa kwamba polisi wetu wangeamua kuheshimu sheria, yani polisi wenyewe wangekuwa wa kwanza kuheshimu sheria, wasingesababisha mauaji, wasingefanya mauaji kama yalivyotokea kwa David Mwangosi na Ali Nzona, Mungu awalaze mahali pema. Lakini haya mambo yana asili yake. Watu wengi wanafikiri yametokea kwa sababu ya sasa. Ni vizuri wa Tanzania, maana watu wanadhani kwamba Chadema ni chanzo cha vurugu nchini. Wakakumbuka mambo kadhaa. Wakati chama cha wananchi CUF kilipokuwa na nguvu Zanzibar. Wakati wa siasa za Zanzibar zimekolea sana. Kulitokea mauaji kutokana na maandamano ya baada ya uchaguzi. Wakati NCCR ikiwa na nguvu, wakati huo Mrema akiwa na nguvu, mikutano ya NCCR ilikuwa ni mikutano ya mabomu. Mpaka wakati ikafika wakati Mwalimu Nyerere akaingilia kati akasema sasa hawa watu muache kuendelea kuwapiga mabomu. Na wakati huo mauaji ya watu yenye utata yaliendelea, na utakumbuka wakati huo aliuawa mpaka mtu mkubwa sana kwenye usalama wa taifa, Imran Kombe, kwa kisingizio kwamba ni jambazi, kwamba walikosea kwamba ni jambazi. Kwa hiyo masuala haya yana historia yake. Sasa kwa Chadema baada ya pilika pilika za uchaguzi wa 2005 na 2010, utakumbuka kauli ya rais wakati anahutubia taifa mwishoni mwa mwaka 2010 mara baada ya uchaguzi. Wakati huo hakukuwa na maandamano, hakukuwa na migomo. Rais akasema kuna vyama baada ya uchaguzi vimepanga kufanya kuchochea wanavyuo, kuchochea wafanyakazi, kuchochea watu kuikataa serikali, kuchochea wananchi kukataa masuala ya serikali, vimepanga kupanga migomo, vimepanga kupanga maandamano. Watanzania wakumbuke ile hotuba ya rais. Wakati huo hakukuwa na migomo, hakukuwa na maandamano. Kwa hiyo kuna kitu kilikuwa kinaonekana mbele ya safari. Nikasema kwamba ni vizuri vyama vikasitisha kuweka mazingira ya kufanya kama vile nchi iko kwenye uchaguzi. Kumbuke Rais Kikwete huko nyuma aliwahi kusema vyama vya upinzani ni vyama vya msimu, havifanyi siasa wakati wote. Lakini ghafla baada ya uchaguzi wa 2010, rais anasema vyama havitakiwi tena kufanya operation, visubiri uchaguzi. Baada ya kauli hiyo ya rais na akasema vyombo vya dola vimejipanga kudhibiti yaliyo. Baada ya kauli ya rais, kuna kitabu kimetungwa na jeshi la polisi mwaka 2011. Kabla hata ya masuala haya ya mauaji hayajaanza kujitokeza. Watu tuvute kumbukumbu tu. Kitabu hicho kinaitwa Utii wa Sheria Bila Shuruti. Kwa Mtanzania akikisoma kile kitabu, kwenye blogu yangu mnyika.blogspot.com niwahi kufanya analysis ya hicho kitabu kipengele kwa kipengele, kuonyesha maeneo ambayo yanaashiria polisi imejipanga kutumia nguvu za dola kwa kiwango kikubwa kinyume na sheria kudhibiti fikra mbadala, na sio kwa Chadema. Nilifanya huo uchambuzi, na kama polisi wangezingatia, na niliwahi kumwambia hata kuambia viongozi wakuu wa polisi walipokuja Dodoma, na nikamwambia kabisa kitabu chenu hichi kina dalili mbaya huko mbele za namna ambavyo jeshi la polisi itadhibiti mawazo mbadala. Kwa hiyo haya sio ya Chadema peke yake. Huwezi kusema kwamba walimu wanapogoma, wadaktari wanapogoma. Kwa hivyo unachosema ni kwamba mkuu wa nchi aliipa okay polisi kufanya walioyafanya katika mikutano
yenu. Ninachokisema ni kwamba mkuu wa nchi ametoa okay kwa polisi kutumia nguvu kudhibiti masuala ya migomo, masuala ya maandamano kama watu watarudi kwenye hotuba ya rais ya nyuma. Na kama rais iwapo sehemu ya kazi ya kawaida tu ya polisi. Iwapo rais niseme hivi, iwapo rais hakutoa okay kwa hivyo vyombo vya dola. Hotuba yake ya mwisho wa mwezi huu isingelichukulia tukio la Mwangosi na tukio la kuuawa kwa Ali Nzona kama ni matukio mepesi na kusema tu kiupepesi kwamba polisi wapunguze kutumia nguvu, itajua kama amiri jeshi mkuu kiongozi wa vyombo vyote vya ulinzi na usalama angesema kwamba sisi kama vyombo vya dola hatujatuma polisi kutumia nguvu waliotumia. Kwa sababu hiyo mimi kama rais nachukua hatua hizi, na hatua zingechukuliwa sio tu kwa askari mmoja anayetumiwa kumfiatulia bomu Mwangosi, hatua zingechukuliwa dhidi ya mtandao wa askari wote na viongozi wa polisi na viongozi wengine wa kiserikali waliohusika kutoa amri zilizokwenda kusababisha maelekezo, maagizo na kusababisha mauaji namna hiyo. Na ndicho sisi CHADEMA tunachokisema kwamba ikiwa wananchi wana, ikiwa serikali inaamini kwamba au inadhani kwamba CHADEMA ndio inasababisha mauaji, kwa nini serikali haitaki kuunda tume huru kuchunguza mauaji yote haya? Kwa sababu ukiunda tume huru itaweka mambo yote hadharani. Ni kama ni CHADEMA ndio inaacha kutii sheria, tume huru itaonyesha kwamba CHADEMA imekataa kutii sheria. Sisi tumetaka kuundwa kwa tume ya kimahakama ya kijaji kuchunguza vifo vyote hivyo vilivyotokea kwenye maeneo ambayo yamehusisha CHADEMA, na tumetaka vyote kuanzia Arusha, Morogoro, mpaka Singida kule Ndago alipouawa kada wa CCM. Maeneo yote ya tumetaka uchunguzi huru, kwa sababu tunataka hali hii ya mauaji ya kisiasa ikomeshwe. Kwa sababu tukiachia hii hali kaendelea, kama imefikia hatua na uawa mwanahabari, tuko katika wakati wa kuelekea kwenda kuuawa viongozi wengine zaidi. Kama inafikia hatua kiongozi wa jumuiya ya madaktari Dr. Olimboka Steven anatekwa na kuteswa, mwanahabari anauawa. Lakini hakuna ushahidi kwamba alitekwa na kuteswa na chombo cha dola. Ndio yale ninayosema kwamba unajua serikali ikitaka ukweli ujulikane ikubali kufanya uchunguzi huru. Sasa hivi ni vigumu kuaminisha Watanzania kwamba yaliokuwa yakiandikwa na mwanahalisi kwamba yote hayana ukweli. Na namna pekee ya serikali na vyombo vya dola, najua wananisikia watu wa usalama wa taifa, kuweza kuclear ili wimbi lilopo ni kufanya uchunguzi huru, kuliweka nchi kwenye ukweli, ili kama kuna waliokosea wachukuliwe hatua, kama kuna wanaopotosha waelezwe kwamba wanapotosha kwa vielelezo, sio tu kwa kuelezwa kwamba Mkenya amekamatwa yuko mahakamani. Hayo hayawezi kuondoa tuhuma nzito kama hizo zilizojitokeza. John, turudi kwenye hii mikutano yenu. Unadhani sasa malengo yenu alifikiwa baada ya yote hayo? Kwanza sisi malengo yetu yalikuwa kuwafikia wananchi na kufanya vuguvugu la mabadiliko. Alafu niambie kuhusiana na M4C vile vile. Ukimaliza hapo unganisha utueleze kwa ufupi ufasaha kuhusiana operesheni Sangara. Kwa operesheni kusitishwa kabla ya kumalizika. Kuna maeneo ilikuwa tufike hatujafika. Kuna Watanzania walikuwa wanaisubiri CHADEMA hawajafikiwa. Na mimi ahadi yangu kwao tu ni kwamba chama kimeshaweka utaratibu wa kwamba maeneo ambayo bado hatujafika kwa mujibu wa ratiba yatapangiwa ratiba za baadaye. Kwa hiyo tumekwazwa kufikia malengo ambayo yalikuwepo ya kwenda kule tulipotaka kwenda. Lakini operesheni hii kama operesheni, kwa sababu imeanza muda mrefu. Na wengine wanadhani kwamba operation hii imeanza baada ya uchaguzi wa mwaka 2010. Kwa wanaoifahamu kwa kina historia ya CHADEMA, CHADEMA imekuwa katika kila awamu ya uongozi imekuwa ikifanya operation za kuzunguka maeneo mbalimbali nchini. Sasa hii imeanza kuanzia wakati chama kinaasisiwa, lakini ikawa na nguvu zaidi katika kipindi cha baada ya mabadiliko ya uongozi ya mwaka 2003 ya ndani ya chama. Operations zikaongezeka zaidi. Lakini operation hizi zenye jina la Sangara na jina la M4C niseme tu asili yake. Baada ya uchaguzi wa mwaka 2005 tulikaa kama chama kutathmini, na wakati huo mimi nilikuwa sehemu ya chama, nilikuwa makao makuu ya chama kama mkurugenzi wa vijana, na nilikuwa vile vile mratibu wa kufanya hiyo tathmini ya chama kama facilitator. Kwa sababu kama nilivyosema, background yangu ya huko nyuma kwenye taasisi za nyuma huko ilikuwa ni pamoja na kufanya facilitation ya utengenezaji wa mikakati na mambo kama hayo. Kwa chama kikawa kimenipa jukumu la kuratibu huo mchakato wa kutengeneza mpango mkakati wa chama.
tulipotengeneza mpango mkakati wa chama wa mwaka 2006 mpaka 2010, kati ya mambo ambayo tuliyaingiza kwenye mpango mkakati ni chama kufanya operation maalum. Sasa operation hizi zilikuwa na majina mbalimbali na taratibu mbalimbali. Sasa nianze na hii ya Movement for Change. Mwaka 2006 tulifanya mkutano mkuu wa chama na tukasema tumekizindua chama upya, kwa sababu tulifanya mabadiliko ya katiba ya chama, tukaandika katiba mpya ya chama, ya mikakati ya chama, ndo tukaunda na mabaraza ya chama. Baada ya kuundwa kwa baraza la vijana la Chadema, kati ya mikakati ambayo baraza la vijana ilikuwa nayo, kuna kitu kilianzishwa kikiwa kinaitwa Y4C, Youth for Change, ambayo ilikuwa inaunganisha vijana ambao wanataka mabadiliko na mambo kama hayo. Mtu akiingia kwenye mtandao wa Chadema www.chadema.ra.tz, ukienda kuingia kwenye baraza la vijana, ukija nyuma kidogo utakuta mwaka 2006 kuna waraka ambao tuliandika 2006-2008 kwa wafanyakazi vijana na vijana wengine wakati huo tunafanya harakati za Y4C. Y4C ilivyoendelea kwa upande wa vijana, baada ya kusoma orodha ya mafisadi September 15, 2007 Mwembeyanga, orodha ambayo ilitanguliwa na mzunguko wa kuzunguka nchi nzima baada ya hoja ya BOT ya Dr. Slaa kudhibitiwa bungeni, baada ya Zito kutolewa bungeni, baada ya hoja ya Buzwagi, tulifanya ziara nchi nzima. Tena wakati huo tulikodi helikopta kwa ajili ya kuzunguka viongozi wa chama kufikisha ujumbe wa mabadiliko. Ikaenda kuishia September 15, 2007 Mwembeyanga. Baada ya Mwembeyanga na vuguvugu lililoamka dhidi ya ufisadi, baada ya kusoma orodha ya mafisadi, tukajadiliana tunaitafsiri vipi ile vuguvugu kuwa mabadiliko katika taifa letu. Na hapo ndipo ilipokuja wazo la kutoka Y4C kwa upande wa vijana na chama kuja na mkakati wa Movement for Change. Wakati huo Movement for Change ilikuwa ni chombo cha kukusanya rasilimali kwa ajili ya kukiwezesha chama kuweza kusukuma agenda za mabadiliko. Na wakati huo akaunti kadhaa za chama zikafunguliwa zikiitwa M4C. Lakini wengine wanafikiri M4C ilianza juzi tu hapa ilipokuwa relaunched hivi karibuni. Sasa tukio lingine likatokea. Uchaguzi wa Tarime. Tukaenda Tarime pamoja na propaganda nyingi sana zilizofanywa kama ambavyo sasa propaganda zinafanywa. Chadema ikashinda Tarime. Ikashinda uchaguzi wa marudio wa Tarime 2008. Tuliposhinda uchaguzi wa marudio wa Tarime 2008, tukaamua kufanya operation maalum ya kuendeleza lile vuguvugu la mabadiliko baada ya Tarime. Sasa kwa sababu tulikuwa kanda ya Ziwa, ndio hapo ikaja neno operation Sangara wakati huo mwaka 2008. Kwa hiyo ndani tulikuwa na Movement for Change, lakini brand name ya operation kwa nje ikawa inaitwa operation Sangara kwa sababu tulikuwa kanda ya Ziwa na tukazunguka. Na kwa kweli operation hii ilikisaidia sana chama kuelekea uchaguzi wa mwaka 2010, kwa sababu ilikwenda sio tu kanda ya Ziwa, baadaye ikaanza kwenda mpaka mikoa mingine, lakini bado watu kwa sababu walishazoea operation Sangara ya kanda ya Ziwa ikaendelea kuitwa operation Sangara. Kwa hiyo ukiniuliza mafanikio ya operation Sangara, nitakwambia tazama ongezeko la wabunge wa Chadema. Kutoka wabunge tuliokuwa nao mwaka 2005 mpaka kufikia wabunge 48 tulionao kwenye bunge hili, unaweza ukaona namna tulivyokuwa. Na wabunge hawa 48 akapungua mmoja akaongezeka mmoja, wabunge hawa 48 tulionao si kwamba ndio wabunge pekee ambao tungeshinda. Na kura tulizopata kwenye urais si kwamba ndio kura pekee ambazo tungepata. Zingine ziko hapo. Lakini pamoja na uchakachuaji na mambo mengine, Hawa ndio wabunge ambao tumepata. John, mna ushahidi tangible upo, kwa sababu ukiondoa urais ambao kwa katiba mbovu huwezi kuupinga mahakamani, baada ya uchaguzi kuna kesi zimefunguliwa mahakamani. Kwa hivyo ushahidi mna nao ni kesi zilizoko mahakamani. Kesi ambazo tumeshinda mahakamani. Kama umekwenda kutengua ubunge wa Sumbawanga, tafsiri yake ni kwamba kulikuwa na kasoro kwenye uchaguzi Sumbawanga, na kasoro hizi zimeendelea. Kama uchaguzi wa Igunga ambao umekuja baadaye, na wenyewe kumetokea ushahidi wa hujuma kwa kiwango ambacho matokeo yakabatilishwa, si jambo la kufikirika kwamba kuna mazingira ya hujuma kwenye uchaguzi. Na mimi ningekuwa ni kiongozi tu kawaida wa kisiasa ambaye sijagombea uchaguzi, ningeweza kusema kwamba haya ni mambo ya kufikirika. Lakini mimi 2005 nina ushahidi wa moja kwa moja wa namna gani ambavyo uchaguzi unaweza kuhujumiwa. Na 2010 nina ushahidi wa namna gani ya kwamba isipotumika nguvu ya umma, nguvu ya wananchi, hata baada ya kupiga kura, mshindi hata tangazwa kwa wakati au hata tangazwa vile ambavyo inastahili. Kwa hiyo kwamba kuna mazingira ya uchaguzi wetu kutokuwa huru na haki, ili ni jambo la wazi sana. Ndio maana tunawaambia wananchi kwenye mchakato wa katiba unaoendelea hivi sasa, ni muhimu sana kwa kufanya mabadiliko kwenye mfumo wa uchaguzi, kwa sababu hii Movement for Change tulionayo
itakuwa na tija kama vile vile itaweza kuleta mabadiliko makubwa zaidi ya kiuongozi kwenye uchaguzi unaofuata. Na mimi naamini, na hili ni vizuri wa Tanzania wakalizingatia, upo uwezekano kwamba 2015 uchaguzi usifanyike kwa kutumia katiba mpya, pamoja na kauli ya rais na kauli ya tume ya mabadiliko ya katiba kwamba ifikapo 2014 nchi itakuwa na katiba mpya. Nasema upo uwezekano usiwe. Nini kime viashiria vyako ni vipi? Viashiria ni vingi. Kwanza ukiangalia mchakato wa kusanyaji maoni unavyoendelea sasa hivi, unaweza ukaona kwamba huu mchakato utakwenda kukwama uko mbele ya safari. Lakini la pili, sheria yenyewe ya mabadiliko ya katiba, pamoja na kuwa ilifanyiwa marekebisho ya awamu ya kwanza kuhusu tume ya uchaguzi baada ya sisi kususia mjadala uliokuwa unaendelea bungeni na kwenda kukutana na rais, bado kuna mapungufu kwenye sheria ya mabadiliko ya katiba yanayohusu muundo wa lile bunge la katiba, mapungufu ambayo yalipaswa kuwa pengine yamerekebishwa kwenye mkutano wa bunge wa Novemba mwaka jana, mapungufu kuhusiana na kura ya maoni. Uwezi kuamini nikwambia kwamba kama sheria ya mabadiliko ya sasa ya katiba itatumika kwenye kuipitisha ile rasimu ya katiba kwenye hii bunge litakalokutana kupitia hiyo rasimu ya katiba, nitoe mfano mdogo tu, chama kikuu cha upinzani kwenye hilo bunge sio Chadema, na sio hivyo tu, sehemu kubwa ya hilo bunge ni watu ambao ama ni wa CCM moja kwa moja, ni wa CCM au uteuzi wake umetokana na mfumo ambao chama hiki kitakuwa na hodhi, yani monopoli kwenye hilo bunge la katiba. Kwa hiyo lazima itatoka katiba, kama bunge la katiba lisipobadilishwa muundo wake, itatoka katiba ambayo wananchi wanaweza wakaipinga. Kwa hiyo sasa tufanyeni tuache kabisa. Niseme hivi, hata kama bunge la katiba kwa mfano likapitisha katiba nzuri, sheria yetu ya sasa mabadiliko ya katiba inasema hata kama wakipitisha katiba nzuri au wakipitisha katiba mbovu, wananchi wakienda kupiga kura ya hapana kwenye kura ya maoni, sheria inasema nchi inarudi kwenye katiba ya zamani. Na sheria hii iliyopo sasa hivi inasema vile vile kwamba kwenye huu mchakato wa katiba, ile kura ya maoni itasimamiwa na tume hii ya sasa ya uchaguzi. Sasa nini kifanyike? Maana tume hii inayotumiwa kuchakachua ndio itasimamia kura ya maoni. Nini kifanyike? Rai yangu mimi kwa wananchi ni mambo mawili ya msingi sana. La kwanza ni lazima wanapotoa maoni kuhusu nini kiwemo kwenye katiba, maudhui ya katiba, watoe vile vile maoni kwamba tukiwapa maoni yetu mnayapeleka wapi, wakati tunatambua kwamba bunge la katiba lina muundo ambao hatukubaliani nao, kura ya maoni huko baadaye itasimamiwa na tume hii. Kwa hiyo wananchi waendelee kudai na sisi tuendelee kuongoza wananchi kudai sheria hii ibadilishwe. Lakini lingine, pamoja na kusubiri mabadiliko ya katiba ya nchi, ni lazima tufanye ama mabadiliko ya mpito au kutungwe sheria maalum ambayo itafanya mapitio ya mfumo wa uchaguzi. Kwa hiyo mfumo wa uchaguzi ubadilishwe kabla hata ya katiba mpya, ili kuhakikisha kwamba uchaguzi ujao, hata kama hatutatumia katiba mpya, bado utakuwa ni uchaguzi huru na haki. Nani wa kuanzisha hayo sasa, John? Sisi tuta kwanza lazima ikiwe sauti ya wananchi. Lakini Chadema kama chama kiongozi, kwa maana ya kinatotoa sera sahihi, mikakati makini na organization thabiti, tumeanza kulisema bungeni. Pamoja na kulisema bungeni kupitia hotuba zetu za kambi, tutatafuta njia nyingine za kufanya umma uelewe umuhimu wa jambo hili. Na umma uelewe kwamba hata kama kwa mfano katiba ikatungwa ikakamilika 2014, kutungwa kwa katiba ni jambo moja. Ili katiba itekelezwe inahitaji marekebisho ya sheria. Yaani ukiitunga katiba mpya, sheria zetu nyingi itabidi zifutwe, ziandikwe upya kuelekea 2015. Kwa uzoefu wa Kenya, imekuwa ni jambo gumu sana kutunga hizi sheria baada ya katiba mpya. Kwa muda ambao tutakuwa nao sisi, ni wazi kwamba matumaini ya kutumia katiba mpya kwenye uchaguzi wa mwaka 2015 ni madogo sana, kama hakutafanyika jitihada za dhati za kuunganisha wananchi kudai mabadiliko ya msingi kama nilivyozungumza. Na hilo litawezekana na kama wananchi wataungana, na sisi tuko tayari kuunganisha wananchi kwenye hilo, kwa sababu hoja ya katiba sisi tuliipa msukumo wa ziada. Ni hoja ya wananchi ya muda mwingi, ni moja wa Tanzania ya muda mrefu. Lakini ni wazi uchaguzi wa mwaka 2010, namna ambavyo Chadema ilizungumza ajenda ya katiba kwenye uchaguzi, namna baada ya uchaguzi tulipotoka bungeni tukitaka kupinga matokeo rais na kubadili katiba ili kuweza kuwa na mfumo wa huru wa uchaguzi na kuweza kupinga matokeo pale ambapo kubaliana nayo mpaka kwenye urais, ni wazi kwamba Chadema ina wajibu wa kihistoria wa kuendelea kuliongoza taifa, kuliwezesha kupata katiba, sio katiba mpya tu kwa jina, ila katiba mpya na bora, kwa sababu unaweza ukapata katiba mpya kwa jina lakini ikawa katiba mbovu.
Sawa, 11 dakika 36 kwa wewe ambaye ndio kwanza umejiunga. Niko na John Nyika, ni mbunge wa jimbo la Ubungo, lakini vile vile ni mkurugenzi wa habari na uenezi wa Chadema. Tukiendelea kuzungumza mambo mazuri ambayo Chadema inayafanya na itaendelea kuyafanya, John, kuna jambo ambalo limekuwa likizungumzwa hivi karibuni. Naomba kujua Chadema inalielezeaje. Watu wanajiuliza, kwa mfano, hivi karibuni Mheshimiwa Zitto Kabwe ametangaza rasmi na wazi kwamba anania kugombea urais mwaka 2015. Naomba kufahamu taratibu wa kusimamisha mgombea ndani ya chama ukoje, na je, Chadema imesha is he endorsed au mawasiliano au mfumo ukoje wa kuweza kutoka na kusema kwamba mimi nataka kugombea urais? Kwanza, swala la mtu kugombea ni swala la mtu binafsi. Chama wajibu wake ni kuteua mgombea na kusimamisha mgombea. Kwa mujibu wa katiba ya Chadema, jambo hili linaanzia kamati kuu ya chama imepewa mamlaka ya kufanya utafiti kuhusu mgombea urais, alafu inakwenda kwenye ngazi ya baraza kuu la chama ambalo inapendekeza jina au majina ya mgombea urais kwa mkutano mkuu wa chama ambao ndio unapitisha jina la mgombea urais. Sasa hivi vikao vyote vya katiba havijawahi kukaa kujadili masuala ya urais kwa sababu sio muda wake, kwa maana ya vikao vya katiba vya chama. Ila chama kwenye uchaguzi wa baada kwenye uchaguzi wa mwaka 2005 kilibuni mbinu ya utafiti kuhusiana na ugombea urais. Ile mamlaka ya kamati kuu kufanya utafiti ikatengeneza mfumo wa kura za maoni. Waingereza wanaita primaries kama sehemu ya mchakato wa uteuzi wa urais. Ndio maana wakati ule kulikuwa na wagombea kadhaa wakazunguka nchini kwenye kanda mbalimbali, wananchi wanachama wakapiga kura za maoni, na hatimaye wakati ule akateuliwa Freeman Mbowe kugombea urais wakati ule, baada ya zoezi lote na wanachama walijitokeza kugombea. 2010 ilikuwa tofauti kidogo kwa sababu mgombea alijitokeza mmoja, kwa maana mgombea alichukua fomu na taratibu nyingine. Kwa hiyo utafiti wa kamati kuu ukaenda moja kwa moja kwenye endorsement na mambo kama hayo, na taratibu nyingine zote zikafuata. Sasa kwa sasa chama hakijaanza huo mchakato kwa sababu mchakato huo unaongozwa na katiba. Kwanza lazima kuwe na uchaguzi mkuu, yani wakati wa uchaguzi mkuu umewadia kwa mujibu wa ratiba ya uteuzi, kwa taratibu nyingine zitafuata. Sasa lakini, kauli kama lakini hiyo wakati ambapo ngoja nikuulize, kauli hiyo inapotoka wakati mchakato bado, Chadema inasimama wapi? Chadema ni chama cha demokrasia. Kwa hiyo mtu anaweza, mtu yeyote anaweza kusimama. Kwa hivi kesho Halima anaweza kusema na anataka kugombea. John akasema anataka kugombea. Haito affect in any way. Yoyote anaweza. Shughuli za anaweza kusema. Okay. Ila jambo. Huoni kama hiyo ina kuleta vurugu? Haiwezi kuleta vurugu kama wasemaji wanaosema wanazingatia katiba, kanuni na kwa hivyo katiba jambo. Okay, katiba inaruhusu kusema mawazo yako? Inaruhusu kusema mawazo. Muda wote ule. Sasa kama unasema mawazo ambayo yanakiathiri chama, yani kwamba labda unakishambulia chama au unaweka migogoro kwenye chama, sasa hilo sasa ndio inakuwa ni tatizo. Lakini mtu kutamka kwamba mimi nina nia ya kugombea, kila mtu anaweza katamka tu, na toka baada ya uchaguzi wa 2010 watu kadhaa wameshatamka na watu wengine wataendelea kutamka. Lakini jambo la msingi, sisi kama chama, kama taasisi, swala la nani anagombea sio kipaumbele cha sasa hivi. Sisi kipaumbele chetu tu ni kwamba uchaguzi wa 2015 Chadema inashinda urais, Chadema inachukua serikali. Kwa kipaumbele cha sasa, tunafanyaje vuguvugu la mabadiliko kuwaandaa Watanzania kukijenga chama, malengo haya kukijenga chama, kujenga organization ya chama nchi nzima, kujenga matumaini kwa Watanzania, imani kwa Watanzania juu ya Chadema nchi nzima, ili itakapofika wakati wa kuteua mgombea akaenda kwa wananchi, mgombea akashinda kwa sababu na chama kimejiandaa, kimeandaliwa. Kwa hiyo tunajua tuna lengo la kushinda urais 2015. Tuna mkakati wa kushinda na tunatekeleza mkakati wa kupitia movement for change na mikakati mingine. Lakini jina la mtu au nani anagombea, hayo ni maamuzi ya baadaye. Kwa sasa yoyote yule ana haki ya kusema anagombea, ili mradi tu asiingilie sasa katiba ya chama, itifaki ya chama, maadili ya chama, akifanya hivyo sasa. Na Zitto amesema yeye akipitishwa na chama, sawa. Sipitishwa basi anakubali matokeo. So that's good. Haya, kuna maswali yaliulizwa kupitia Jamii Forum. Yako mengi, nitajaribu kuuliza mawili matatu hapa. Huyu anasema
Siku za nyuma kwa nyakati tofauti viongozi wa Chadema waliwahi kutoa kauli kuwa nchi haitatawalika. Na sasa hivi tunashuhudia vurugu na mauaji sambamba na maandamano. Je, hii ni njia mojawapo ya kuidhoofisha serikali iliyopo madarakani na nini hatima yake? Toa ufafanuzi. Nilisema mwanzoni kwamba 2010 mwishoni kabla ya Chadema matukio ya Arusha hayajatokea, rais alionyesha kwamba baada ya uchaguzi kuna watu watafanya maandamano, migomo, na wakati huo sisi tulitoa kauli ya kutaka ilitajwe jina la chama na nani na kuna mikakati gani inaendelea. Kwa hiyo maswala haya ya ubashiri kwamba kutakuwa na migomo migogoro yalianza kutokea kabla hata madaktari hawajagoma, walimu hawajagoma, wanachuo hawajagoma. Kwa hiyo katika mazingira kama haya ni vigumu kuanza kuhusisha kila jambo na Chadema. Ni ukweli kwamba katibu mkuu Dr. Slaa wakati wa matukio ya Arusha kuna wakati alinukuliwa akisema nchi haitatawalika. Na alizungumza mambo mengi kabla ya kusema nchi haitatawalika, na alizungumza mambo baada ya kusema nchi haitatawalika. Na alisema wazi kwamba serikali ya Kikwete kwa mambo inayoyafanya ya mavurugu, ya mauaji ya raia, ya mambo kama hayo itaipeleka nchi itashindwa kuhimilika. Kwa hiyo anayefanya nchi sitawalike sio Chadema. Anafanya nchi sitawalike kama umetoa ahadi ya maisha bora kwa Tanzania. Alafu maisha kama gumu sana. Ni wazi kwamba nchi itakuwa ni stress kama walimu wanagoma, wa madaktari wanagoma, kila mtu anadai maslahi kwa sababu ya hali ngumu ya maisha. Ni kweli nchi inakuwa ngumu kweli kuitawala kama nchi ina mazingira ya ufisadi na utawala wa sheria unashindwa kusimamiwa na kadhalika. Ni kweli kwamba inakuwa nchi ngumu sana kutawala, na kuna concept inaitwa state capture, kwamba kama dola imetekwa hivi. Sasa nchi yetu sasa hivi tusipoingilia kati haraka wa Tanzania kutaka mabadiliko ya kweli, nchi yetu itaelekea huko kwamba utawala wa sheria unashindwa kuheshimiwa. Sasa utawala wa sheria ni dhana muhimu sana, na mimi natoa mwito tu kwa Watanzania, kama kuna jambo tunahitaji kulisimamia ni utawala wa sheria. Sasa ikifikia stage viongozi wa nchi wakawa wanasema kwamba hawa ni wezi, ni watuhumiwa wa wizi, lakini wakirudisha pesa tunaweza tukawapa msamaha, inajenga picha gani kwa watuhumiwa wengine? Kwa hiyo tulipofikia kwa kweli nchi hii inaendelea kutawaliwa kwa sababu serikali iko madarakani, lakini maisha ya wananchi na hali ya nchi ni tete, na ni lazima uongozi wa nchi uliopo madarakani ufanye kitu ambacho Kiingereza kinaitwa smooth transition, yani huu mpito kuelekea serikali nyingine inayokwenda kuingia madarakani mwaka 2015 uwe vizuri. Vyombo vya dola viongozi wa Tanzania kufanya mabadiliko wanayoyataka, walioko madarakani wakubali kuachia madaraka. Sasa ukishakuwa na nchi ambayo unasikia bwanza wabunge wamekatwa mapanga, mpaka wanafikia wabunge wanakatwa mapanga huku, kuna ni mazingira ya ajabu sana, na haya yafanywa na Chadema. Unaposikia sisi huku wananchi wameandamana, wamepigwa risasi huku, sisi haya yafanywa na Chadema. Kwa Watanzania washughulikie vyanzo vya matatizo badala ya kushughulikia matokeo ya matatizo. Na Chadema iko tayari kufuata utawala wa sheria, iko tayari kuungana na Mtanzania yoyote anayetaka kushughulikia vyanzo vya matatizo, sio matokeo, na hatimaye tuweze kuliongoza taifa kuweza kufanya mabadiliko ya msingi katika mfumo wa utawala kwenye chaguzi zijazo, mabadiliko makubwa ya kiuongozi. Haya, mwingine anauliza, karibuni zimetokea tetesi kwa chama chako kinapata misaada ya moja kwa moja toka mashirika ya vyama vya kidini. Ametaja hapa ni Jesui au Jesuit na CDU. Je, uko tayari kutuelezea ni misaada ipi na ni ya dhamira gani? Kwanza mimi kabla ya kuwa mkurugenzi wa habari na uenezi nimekushawahi kuwa mkurugenzi wa mambo ya nje na mahusiano ya kimataifa wa Chadema. Kwa hiyo ndio nilikuwa. By the way, website yenu inahitaji update. Bado inasema wewe ni mkurugenzi wa mambo ya nje. Kwa hiyo mpaka tunafika uchaguzi wa mwaka 2010, kipindi chote hicho mimi ndio nilikuwa nahusika na mawasiliano kati ya chama na taasisi zote za nje. Chadema haijawahi kupokea msaada wowote kutoka shirika la kidini kama hivyo anataja Jesuit sio na nini. Chadema ina ushirikiano na chama cha siasa cha CDU cha Ujerumani. Chama cha siasa, sio shirika la dini. Cha CDU cha Ujerumani. Yaani kama ambavyo Misri kuna chama kinaitwa Muslim Brotherhood.
kwa sababu kinaitwa Muslim Brotherhood, uwezi kusema kile chama cha siasa cha upinzani cha chama cha Muslim Brotherhood cha Misri basi ni chama cha kidini, wakati kimesajiliwa kama chama cha siasa. Sasa Ujerumani kuna chama kinaitwa CDU, Christian Democratic Union. Natamani kukuuliza John, hicho chama kinachofanya iwe ni chama cha kidini au cha siasa ni katiba, mlengwa wa chama, au nini kinafanya chama kinakuwa ni cha kisiasa na si cha kidini au cha kwanza kidini? Kwanza usajili wake kimesajiliwa kwa ajili gani? Okay. Pili malengo yake. Na tatu utendaji wake. Kwa hivyo hii CDU, nne ni watu wake. Je, ni chama cha watu wa dini moja? CDU inaitwa Christian Democratic Union, lakini chama cha siasa cha watu wote. Na leo nilikuwa nasoma gazeti, serikali ya Tanzania imepokea shilingi bilioni 352 kutoka serikali ya Ujerumani inayotawaliwa na chama cha CDU. Kwa tuseme kwamba serikali ya Tanzania imepokea msaada kutoka kikundi cha kidini cha Ujerumani kinachoitwa CDU. Mambo ya ajabu kabisa. Sasa sisi CHADEMA hatujawahi kupokea, labda niseme hivi, hatujawahi kupokea hata shilingi moja kutoka chama cha CDU. Lakini chama cha CDU kina taasisi yake, yani NGO, inayoitwa Conrad Adenauer Stiftung, yani CAS. Hiyo taasisi ina ofisi Tanzania. Na hii ni kawaida kwa vyama vya siasa vya Ujerumani. Vyama vingine vina taasisi zao. Tanzania kuna taasisi inaitwa FES, Friedrich Stiftung, ya chama cha Ujerumani vile vile cha SDP. Tanzania kuna taasisi inaitwa Friedrich Norman Foundation ya chama cha Ujerumani. Hizi taasisi zinashirikiana na vyama vya siasa. Kwa Tanzania CAS inashirikiana na CHADEMA, FES inashirikiana na CCM, FNF inashirikiana na CUF. Ukiangalia mgawanyo wa fedha kutoka kwa maana ya ushirikiano huu, kwa semina, makongamano, machapisho, kwa hatujawahi kufadhiliwa kampeni zetu na chama hicho cha siasa au hiyo taasisi. Ukiangalia mgawanyo wa fedha kwa maana ya sasa ushirikiano wa kiufundi, kama ni semina, makongamano au machapisho, CCM ndio inapata pesa nyingi zaidi kutoka shirika la Kijerumani lenye ofisi zake Tanzania, inaitwa Friedrich Ebert Stiftung. Ukisema kwamba ukiingiza hoja sasa, lakini wasisemi hawasemi na wasemi kwamba wanapokea misaada kutoka Ujerumani kwa kutumia hoja hiyo. Ukisema kwamba ukiwa na ushirikiano na taasisi yenye mrengo huu, basi na wewe unakuwa na mrengo huo. CUF wana ushirikiano na taasisi ya Kijerumani inaitwa FNF, Friedrich Ebert Stiftung, FNF. FNF na chama ambacho ni chama mama cha FNF ni wanachama wa Liberal International, taasisi ya kimataifa. CHADEMA ni wanachama International Democratic Union. Liberal International na FNF ni taasisi ambazo kwenye masuala ya uhuru wa watu kuamua, kwa mfano, zinaunga mkono ushoga. Sasa uwezi kusema kafu ni chama cha mashoga kwa sababu tu kafu inapewa pesa na taasisi ya FNF. Uwezi kusema hivyo, utakuwa mtu ajabu sana kama ukisema hivyo. Sasa inashangaza sana sasa CHADEMA kwa sababu ina ushirikiano na Conrad Adenauer Stiftung ambayo iko chini ya taasisi ya Ujerumani ya CDU, chama cha siasa, ghafla CHADEMA inaambiwa ina ushirikiano na taasisi za Kikristo. Kwani ni propaganda tu nyepesi ambazo Watanzania wakiuelewa ukweli watafanya maamuzi sahihi dhidi ya maisha yao. Kwa hivi nyinyi wafadhili wenu wa nje ukiachia hao ni kina nani wengine? Lingine ni shirika la Uholanzi la Netherlands Institute for Much Part Democracy, NMD. Na hii ni taasisi ambayo inafadhili vyama vyote vya siasa Tanzania. Ina mradi wake wa kujenga demokrasia chini ya serikali ya Uholanzi. Na in fact kwenye mgao wa NMD unagawanywa kutokana na wingi wa viti na wingi wa kura. CCM ndio inapewa pesa nyingi zaidi kutoka Uholanzi na taasisi ya Netherlands Institute for Multipart Democracy. Kwa mwaka mzima kiwango cha fedha ambacho CHADEMA, yaani ukihesabu ushirikiano huu, sijui machapisho, sijui seminars, sijui na nini, kwa mwaka mzima kiwango cha fedha ambacho CHADEMA inakipata, yaani wakati haipati mara nyingi keshi, yaani kupewa keshi, kiwango cha fedha ambacho kinatumika akifiki hata milioni 100, milioni 100 kwa mwezi, wakati ambapo matumizi ya chama, ruzuku ya chama tu peke yake kwa mwezi ni milioni 203 kwa mwezi. Hiyo inatoka serikalini. Hii ni serikalini. Operesheni za chama kwa mwezi milioni ngapi? 203. Usishangae sisi hebu inapokea close to 2 billion, 1.7 billion kutokana na kodi yetu sisi. Yaani ukiondoa fedha za kifisadi au nini, hizi ni fedha kutoka kodi yangu mimi na wewe. Kwa sababu ya mgao wa formula walioitengeneza. Sisi hebu inapokea mabilioni kila mwezi. Hela nyingi. Sasa sisi tunapokea hizo milioni takriban 200 kwa mwezi. Lakini mahitaji 203 kwa mwezi. Mahitaji ya operation za CHADEMA kwa mwezi, mara nyingi kwa vyote vile kila mwezi,
yanazidi zaidi ya milioni 500. Okay. Sasa jiulize, una nusu au robo ya pesa ambazo ni robo ya mahitaji yako. Ni lazima Watanzania wenyewe watambue kwamba chama hakiwezi kuendeshwa na ruzuku, wala chama hakiwezi kuendeshwa na misaada kutoka nje. Kwa hiyo chama hiki kwa kiwango kikubwa, kukilinganisha kati ya hiyo misaada, si ruzuku, si na nini, kwa sehemu kubwa chama hiki kinaendeshwa kwa gharama za Watanzania wanaojitolea, ama kifedha au wanajitolea muda wao au rasilimali zao maeneo mbalimbali nchini. Tulichokifanya kwenye Movement for Change ni kutoka kwenye kuchangisha michango ndani kwenye account na njia nyingine, kwenda kwenye kufanya mikutano ya hadhara na kuchangisha hadharani kwenye mikutano, kuchangisha hadharani mahotelini, ili kila kitu kiwe wazi. Sasa baada ya kufanya hayo, watu wanaanza kusema wana pesa nyingine za ziada. Ngoja. Hapo umezungumza kwamba ruzuku inayokuja haitoshi. Yes. Umetutajia vyama viwili ambavyo sehemu mbili ambazo Chadema inapata inapata msaada. Ya? Ni hizo sehemu mbili basi za nje. Kwanza yani kwa nje, kwa nje ya nchi. Yaani nikwambie quoted from me, kwa sababu kabla ya kuwa mkurugenzi wa habari na uenezi, nilikuwa mkurugenzi wa mambo ya nje. Nikupe mfano. Kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2010, Chadema haikupokea hata senti moja. Na sasa tunavyozungumza, swali lako ni sasa tunavyozungumza. Sasa hivi tunavyozungumza, ukiondoa hizo pesa za National Institute for Democracy, Democracy na Conrad and News Institute, hakuna shilingi hata moja ambayo Chadema inapata kwa taasisi yoyote, yama ya kimataifa au ya kutoka nje au kampuni au nini. Yote ni misaada ya ndani, michango ya ndani, ruzuku ya vyama vya siasa na nguvu nyingine ya wananchi. Na ndio maana ili kuthibitisha kwamba tuna uhakika na tunachosema, tumefungua kesi dhidi ya katibu mwenezi wa CCM. Tumemtaka aende akathibitishe mahakamani kwamba Chadema ina mabilioni kwenye akaunti zake. Kwani mahesabu yenu yako hadharani? Sisi. Yes. Kwanza mahesabu sisi tumekuwa na kawaida kila baada ya uchaguzi ndio chama ambacho huwa tunatangaza kiwango cha pesa tulichotumia na mkokoto wa matumizi. Lakini la pili, kwa utaratibu wa sasa wa vyama vya siasa, hatutangazi mapato ya kila mwezi kwenye vyombo vya habari. Lakini tunapeleka taarifa kwa msajili wa vyama vya siasa, na inakuwa audit. Hiyo sheria inataka mfanye hivyo, sio? Kwa mujibu wa sheria. Na kulipozuka tuhuma hizi za kwamba chama kinapokea fedha kutoka nje, tulimwandikia msajili wa vyama vya siasa. Kuna watu wanatuhumu Chadema imepokea fedha kutoka nje. Na yeye alitumwa na CCM, kuna maagizo yalitoka huko kwamba atuandikie, na yakaandikwa. Tukajibu, tukaeleza. Tukamwambia msajili sasa, kwa sababu yeye ndo anasimamia sheria ya vyama vya siasa, achukue hatua dhidi ya watu wanaotoa propaganda za uongo wakati taarifa za fedha za Chadema tumemwandikia. Baada ya kusema hayo, msajili hakuchukua hatua zozote. Ndio maana sisi tunapotangaza kwamba hatuna imani na msajili. Kuna mambo mengi sana, sio matukio ya mauaji tu ya juzi na propaganda zake za mauaji. Kuna mambo mengi nyuma yametokea ambayo tunayaelewa yaliyofanya tufikie hapa tulipofikia. Mwingine huyu hapa kutoka Jamii Forums anakuuliza, wanachama wengi wa CCM wanajiunga na Chadema. Kama anauliza, je, chama kimejipanga vipi ili kuzuia migogoro iliyoko CCM ikahamia Chadema? Kwanza, Chadema ni chama ambacho kwa mujibu wa katiba yake kimeweka mifumo ya utatuzi wa migogoro. Na ndio maana mara zote kulipotokea migogoro ambayo watu walikuwa na hofu kwamba huu mgogoro sasa tukipasua Chadema, Chadema imevuka salama. Kwa Watanzania wao ina imani kama tulivyovuka kwenye migogoro mingine huko nyuma, mingine ikiwa mikubwa kweli, watu wakiamini chama kitavunjika, kitaisha, baada yake chama kibetenda mbele, ndivyo ambavyo itakavyokuwa. Kwa kila mgogoro ukitokea unatatuliwa kwa mifumo ya kikatiba, mwingine inaundwa kamati, mwingine inasuluhishwa kwenye vikao na kadhalika. Watanzania wao ina imani, kwa sababu cha msingi ni lengo letu ni nini na mwelekeo wetu ni upi, na wanachama ndio waamuzi wa mwelekeo wa chama. Kuna mpiga kura wako mmoja ameandika, yani kama namuona wakati anaandika haya maswali yake, si nisema malalamiko, alikuwa anaandika kwa feeling sana. Nitakusomea. Anasema, tumekuwa tukiingia milango ya Bunge terminal kwa shilingi 200. Mbaya zaidi unaingia kwa mguu wako, yani hakuna chombo cha kukubeba uingie ndani. Lakini tulikusikia Mheshimiwa Mnyika ukipaza sauti wewe na wabunge wenzako baadhi wadaa kuhoji swala la kupanda kwa nauli ya kivuko cha kwenda Kigamboni kutoka shilingi 100 mpaka 200. Swali langu, je, hao wanaoishi huko kivukoni wana tofauti gani na sio wapiga kura wako ambao umekaa kimya tangu uingie bungeni? Ina maana kero za wana Kigamboni zinakugusa kuliko zetu wapiga kura wako? Kama jibu ni hapana, sasa je, utatusaidiaje wana Ubungo tuingie na sisi pale terminal Ubungo kwa shilingi 100? Tena sisi wala hatutaki kubebwa, tutaingia kwa miguu yetu wenyewe. Acha wale wa Kigamboni wabebwe. Swali lake la pili anasema,
ni kwa nini kwa mfano wakazi wa Kiluvya walioko katika jimbo la Ubungo wanalipa nauli shilingi 900 kutoka Kiluvya hadi Ubungo, wakati wakazi wa Mbagala wanalipa shilingi 450 kutoka Mbagala hadi Mwenge? Je, wewe Mheshimiwa Mnyika, kama mbunge wetu wa jimbo letu hili la Ubungo, ulipata wapi ujasiri wa kwenda kuwatetea wakazi wa Kigamboni wanaolipa shilingi 200 badala ya sisi wapiga kura wako waliokutuma ukatuwakilishe bungeni ambao ulipa shilingi 1200 kutoka Kiluvya hadi Posta? Je, huoni kama umetelekeza baada ya kupata ulichotaka, akaweka kwenye mabano, yani ubunge? Nianze na Kiluvya. Nilikuwa Kiluvya tarehe 23 mwezi August. Na tarehe 25 mwezi August, wakati nilipokwenda kufanya uhamasishaji wa sensa na mambo mengine. Na nilipokuwa Kiluvya nilielezwa hilo tatizo la kwamba nauli ya Kiluvya ni juu kuliko nauli nyingine. Sasa nikacheki asili ya hilo tatizo ni nini. Kiluvya ina pande mbili. Upande mmoja wa Kiluvya uko wilaya ya Kisarawe, mkoa wa Pwani. Yaani ukiwa barabara Morogoro, ukiwa Kiluvya, upande mmoja wa barabara ni mkoa wa Pwani. Upande wa pili wa barabara ni mkoa wa Dar es Salaam, manispaa ya Kinondoni. Kwa hiyo ruti za magari zinazokwenda kule zinahesabika kuwa ni ruti za kwenda Kibaha. Yaani wanakwenda kama watu wanaokwenda Mlandizi au wanaokwenda Kibaha, kwa sababu ni eneo ambalo upande mmoja ni nje ya Dar es Salaam, upande mwingine ni nje ya Dar es Salaam, ni Dar es Salaam. Sasa baada ya kuliona hilo swala ambalo lilijudia vile kwenye mtano wangu wa Hadhara nilofanya Kibamba kwa Mangi, kuna mwananchi aliliulizia kwenye mtano wa Hadhara nilofanya. Tarehe 4 kwenye kikao cha bodi ya barabara, kwa sababu mbunge hapangi ruti. Sumatra ndio inapanga ruti. Nikawauliza Sumatra, ni kwa nini kuna tatizo hili? Na Sumatra wakasema ni kweli kuna hilo tatizo, sio kama basi anakatisha ruti, ila swala ni ruti yenyewe ilivyotengenezwa. Na Sumatra wakaahidi kwenye kikao cha bodi ya barabara kwamba wanakwenda kutazama uwezekano ama wakuwa na ruti au kutafuta ufumbuzi mwingine wa hilo tatizo. Kwa hiyo wale wananchi wako eneo ambalo upande mmoja barabara ni nje ya Dar es Salaam, upande mwingine wa barabara ni ndani ya Dar es Salaam. Kwa hiyo hilo jambo sasa nitaendelea kufuatilia Sumatra, hatua ziweze kuchukuliwa kwa haraka, lakini wanakwenda paka kwa maana ya kuwa na ruti. La kituo cha mabasi cha Ubungo, ieleweke kwamba na kiingilio cha kituo cha mabasi cha Ubungo kilipangwa kabla mimi sijawa mbunge. Mwaka 2009 ndio walipitisha sheria ndogo ya kuongeza kiwango cha kiingilio. Baada ya kuwa mbunge, kama angekuwa anafuatilia bunge, nilipeleka swali bungeni kuhusiana na ufisadi kwenye kituo cha mabasi cha Ubungo, matumizi kwenye kituo cha mabasi cha Ubungo, na likajibiwa na ofisi ya waziri mkuu kuhusiana na masuala ya kituo cha mabasi Ubungo. Lakini mimi hoja zangu zilikuwa ni mbili. Walikuwa wanakusudia na walishapitisha sheria ndogo nyingine kabla sisi ya mimi kuwa mbunge kupandisha kiingilio kutoka 200 mpaka shilingi 300. Kwa nikapinga kwamba kisipandishwe hiki kiingilio. Nikapinga mpaka kwenye baraza la madiwani la jiji la Dar es Salaam ambao ndio inaoendesha kituo. Kile kituo sio cha Ubungo kwa maana wananchi wa Ubungo, ni kituo cha mkoa mzima wa Dar es Salaam. Wananchi wanaoingia pale ni wa jiji zima wa Dar es Salaam wanaosafiri. Nikapinga na ikasitishwa ongezeko hilo la kiingilio pale kutoka 300. Ndio maana wananchi watakumbuka kulikuwa kuna mabango yaliwekwa pale ya kiingilio cha 300. Lakini kiingilio cha 300 hakijawahi kuwekwa. Sasa hoja ambazo wanajenga kwa nini kiingilio pale, sababu wanazotoa wao, kwa nini kiingilio pale waitaka kukipandisha? Wanasema ile sio huduma ya mtu kutumia kila siku. Anayeingia pale ni msafiri. Msafiri mwenye tiketi halipi kuingia kituo cha mabasi cha Ubungo. Anayelipa ni yule anayemsindikiza msafiri. Hoja yao wanaojenga ni kwamba ukiruhusu pale watu wakaingia bure, watu wengi wataingia kwenye kituo hata ambao hawasindikizi abiria. Na mazingira ya kituo hayaruhusu movement za wazi kama soko au kama watu kuingia na nini. Kwa hiyo wameweka kiingilio ili kufanya mtu anayeingia ndani ya kituo, ukiondoa msafiri ambaye anaingia bure, ukishakata ticket kwenye frame ya basi, ukienda na tiketi yako unaingia bure ndani ya kituo. Anayelipa ni yule ambaye hajakata ticket. Ndio anataka kuingia mule ndani. Kwa hiyo hizo ndio hoja wanazozijenga, lakini mimi nilipinga ongezeko la kivuko la kiingilio pale, na matokeo ya kupinga ni kwamba kiingilio kile hakijapandishwa. Lakini jambo la msingi la ziada la kuzingatia ni kwamba kile kituo kimefikia hatima yake. Na miezi michache ijayo hakutakuwa na kituo cha mabasi ya mikoani pale, kwa maana kwamba kitabaki kama kituo cha mabasi ya mradi wa maendeleo kasi, na kutakuwa na kituo kingine ambacho kitakuwa kwa mipango iliyoko sasa, kitakuwa maeneo ya Mbezi kwa Yusufu. Kwa hiyo pengine kituo kipya kitakachojengwa, kwa sababu utaratibu mpya utaanza tofauti na utaratibu ambao niliukuta huko nyuma umeshawekwa, tutaweza kujenga hoja kwamba mfumo wa uendeshaji wa kituo uweje. Lakini hoja iliyoko pale ni kwamba kuna tofauti kati ya barabara ambayo unapita, kivuko ambacho unavuka kama kwa sababu hakujajengwa daraja,
na sehemu ambayo unaingia sio kwa sababu ya matumizi yako ya kila siku. Mm. Unaingia kwa sababu maalum. Na manispaa ya jiji la Dar es Salaam, jiji la Dar es Salaam kwa maana ya jiji, imekuwa ikitumia vile vile kile kituo kama kiondoa hoja ya kupunguza flow ya watu. Imekuwa ikitumia kile kituo kama chanzo cha mapato. Hmm. Ni kati ya mambo ambayo yanaingiza pesa nyingi kwa jiji kuliko vyanzo vingine. Mimi nilipohoji bungeni, nilikapeleka swali bungeni, na sio swali bungeni tu, nikapeleka mpaka hoja binafsi kwenye jiji la Dar es Salaam, hatua kadhaa zimechukuliwa. Kile kituo kilikuwa kinaingiza, kuna mkandarasi alikuwa anaitwa Conside Investment, alikuwa anaingiza kwa siku, alipaswa kuwa anaingiza milioni 5. Akawa anaingiza chini ya milioni 2.5, sometimes hata chini ya hapo. Kwa hiyo mapato yalikuwa yanapotea katika mianya ya yani anaingiza milioni 2 kwenye makaratasi au milioni 2 kiukweli yani, kweli. Kimkataba alipaswa aingize milioni 5 kwa siku ailipe jiji. Akawa analipa pungufu ya hicho akisema kwamba mapato hayapatikani. Kujenga hoja kutaka aondolewe yule mkandarasi na utaratibu mwingine mbadala uwekwe. Na sasa hivi ninazozungumza kuna utaratibu mbadala wa kusanyaji mapato. Hoja ambayo bado inabishana na jiji na hii inatofautiana na sioni aibu kutofautiana hadharani. Kama kituo cha mabasi cha Ubungo ndio kituo kinachoingiza fedha nyingi zaidi kwa jiji la Dar es Salaam. Ni lazima moja, mazingira ya kituo yawe bora. Yeah, yaani kama ndio chanzo chako cha mapato, lazima ukiboreshe kile chanzo. Mazingira ya kituo lazima yawe mazuri. Lakini la pili, lazima community inayozunguka kile kituo, pamoja na kuwa na kituo ni cha Dar es Salaam nzima, community ya Ubungo inufaike. Sasa manispaa amejibu kwamba hawezi jiji la Dar es Salaam amejibu kwamba hawezi kuendeleza kile kituo sasa hivi kwa sababu kama kinakwenda ku phase out, hawezi kuingiza ujenzi wa miundombinu sio na nini wakati fate ya kituo iko. Kwani phasing out ni lini? Mwisho. Kwanza ilianza taratibu taratibu toka mwaka uliopita. Ilikuwa kinakatika taratibu taratibu. Maeneo yanalipwa fidia, yanaondolewa, maeneo yanapaje na nini. Kwa sasa ukiniuliza siwezi kuwa na tarehe maalum, lakini kwa vyote vile katika kipindi cha miezi 6 ijayo. Kama serikali isipo tatumia neno kali kidogo, isipozembea taratibu za kukihamisha kituo kukipeleka Mbezi Luis, kitakuwa tayari kimekushamishwa. Lakini kukitokea udhaifu mwingine wa kimfumo, inaweza ikachukua muda mrefu zaidi kuliko muda uliopangwa. Lakini kuna umuhimu kwa sababu eneo lile sasa linaenda kutumika kwa it kind of makes sense, lakini kwamba kutokutaka kuweka hela kama kituo kinahama. Ina mantiki kwa aina ya miundombinu. Kama unataka kujenga lami katika eneo ambalo unajua kesho utavunja lami, haina sababu ya kujenga lami. Lakini kuna huduma nyingine za kawaida, kama kama vioo ni vichafu au kuna mtaro, huwezi kutumia kisingizio cha kwamba kituo kinahama kutokufanya matengenezo yanayo. Cha mwisho, labda tukielekea mwisho, naiba muda, najua muda wetu umeisha, kinaiba muda kidogo. DJ Nature, no, najua hatoning'ata, atanipa tu muda. Mimi naomba nipongeze kitu moja Chadema. Kwa cha kwanza, no doubt, wala hakuna ubishi, mmeongeza sana mjadala, mmeongeza mazungumzo na uwazi kwenye bunge letu. Hiyo lazima tukubali kwamba mmeleta changamoto kubwa sana na mmeleta chachu hiyo ndani ya bungeni. Swali langu ambalo nataka nikuulize baada ya kusema hilo ni kwamba, kwa mtazamo wako kama John lakini vile vile kama Chadema, unadhani CCM imefeli wapi mpaka kufikia hatua tuliyoko sasa hivi hapa? Hali ya uchumi sio nzuri sana, mambo hayaendi vile yanavyotakiwa kwenda. Alafu nikiongeza na swali ambalo ameuliza msikilizaji kupitia Twitter, ameomba kusema kwamba pamoja na yote hayo mnapinga mei ya CCM, lakini kuna ambayo lazima mnayakubali. Mimi najaribu kupunguza utusaidie hata mawili matatu mazuri ambayo mnakubaliana kimsingi, mambo ambayo yamefanywa na CCM. Na kwanza mimi si msomi sana, na sio mtaalamu wala sio mtu wa taaluma sana. Lakini haihitaji kuwa na utaalamu na utaaluma kuweza kujua kwamba chanzo chetu cha umasikini ni uongozi mbovu. Na ni wazi kwamba uongozi huu mbovu una sifa moja kubwa ya ufisadi. Na nikisema ufisadi sisemi rushwa. Ufisadi ni uozo wa aina mbalimbali. Na mimi nawaambia Watanzania, watu wanaosema kwamba Chadema isizungumze kuhusu ufisadi kwa sababu tayari ufisadi umekwishazungumzwa sana, wanaitoa Chadema kwenye lengo kubwa sana la msingi sana. Sababu gani nasema hivyo? Nikikwambia taja tatizo lolote Tanzania sasa hivi, utakuta nyuma ya hilo tatizo chanzo chake ni ufisadi. Tatizo lolote lile
nyuma yani nikikupa changamoto sasa hivi nikwambia nitajie tatizo moja ambalo chanzo chake sio ufisadi utataja ukisema si madawa fake yameingizwa si mikopo ya elimu ya juu inachakachuliwa au kipembejeo za chakachuliwa au na kadhalika utakuta kuna tatizo la ufisadi. Kwa hiyo ni lazima uchumi wetu umeathiriwa vile vile na hali hii ya uongozi mbovu na matatizo ya ufisadi. Kwa suluhisho la kuinua taifa letu kiuchumi, kisiasa na kijamii ni kufanya mabadiliko ya kiuongozi, kuweka kwenye uongozi wa nchi uongozi utakaoongozwa kwa misingi ya uwajibikaji. Unaweza kuwa na uongozi wenye maono, lakini ukawa na uongozi wenye maono usiokuwa na maadili, yani uongozi una dira lakini hauna maadili, hauna uadilifu, hauwezi kutufikisha nchi yetu pale inapotaka kufika. Kwa hiyo lazima tuweke uongozi wenye kuwajibika. Kwa hiyo niuliza kitu kimoja cha muhimu sana kwa uchumi wetu ni kuwa na uwajibikaji. Uwajibikaji kwenye uchumi, uwajibikaji kwenye siasa, uwajibikaji kwenye jamii. Nchi yetu ina rasilimali nyingi lakini haiendi mbele kwa sababu ya haya niliyoeleza. Na hata Mwalimu aliwahi kusema kwamba na alikuwa anazungumzia uchumi wa kawaida sana. Mimi si mtaalamu sana wa uchumi pamoja na kusoma biashara lakini si muhitimu wa uchumi wa hali ya juu. Sio mtaalamu lakini Mwalimu alikuwa anazungumzia tu swala hili tu la factors of production. Aliposema ili nchi iendelee inahitaji ardhi, watu, na aliacha tu mtaji lakini alijikita kwenye watu na ardhi, lakini akasema mambo mengine ya ziada ambayo si ya kiuchumi lakini ya msingi sana kwa maendeleo. Siasa safi na uongozi bora. Ukishakuwa na siasa chafu katika nchi za kuachia ufisadi, kwamba unasema leo tunavua gamba, kesho gamba alivuki, mafisadi wanatajwa, mafisadi wachukuliwa hatua, hata uwe na sera nzuri vipi. Na Chadema ina sera, ndio maana wengine wanasema movement for change, mbona mnafanya vuguvugu la mabadiliko? Sasa dira ya hayo mabadiliko au mwelekeo wa mabadiliko ni upi? Warudi nyuma tu. Sisi Mwalimu alishasema Chadema ni kati ya chama chenye sera bora, lakini sio Mwalimu tu kusema. Mtu yoyote akasome ilani ya Chadema ya uchaguzi wa mwaka 2010 inatoa muongozo wa dira ya taifa kwamba Chadema inataka kuipeleka wapi nchi. Kwa hiyo tunachotaka kufanya hicho tunakijua, tunachojadili sasa hivi ndio maana tunafanya movement for change, ni kubadili huu mfumo wa utawala ili kuweka madarakani uongozi ambao utaweza kuwajibika na utaweza kusimamia vizuri rasilimali za nchi. Sasa nini ambacho CCM imefanya? CCM ya Mwalimu Nyerere ilifanya mambo baadhi ni mazuri. Mimi Nyerere namuona kama role model kwangu. Yaani kama anatofautiana na Mwalimu na maandiko yake ni kuhusu tu hoja ya uchumi kumilikiwa na dola. Mimi naamini kwenye uchumi shirikishi, wananchi kumiliki uchumi, sio uchumi kumilikiwa na serikali. Lakini mambo mengine alikuwa na misingi maono mazuri na maadili mazuri. Kwa hiyo yale ambayo aliyaweka Mwalimu miaka ya mwanzo yamelisogeza mbele sana taifa mwanzoni wa utumishi wa mwanzo wa Mwalimu pamoja na changamoto za baadaye. Lakini leo ukiniuliza leo mimi nataka leo zaidi hata na jana kidogo leo jana ukiniuliza leo jambo kubwa ni kwamba CCM imeweza kuwaaminisha Watanzania kwamba nchi yetu ina amani na utulivu, na amani na utulivu umetokana na serikali ya CCM. Hilo ndio jambo kubwa sana ninaloliona kwamba nchi imekuwa na amani na kwamba hiyo amani imetokana na CCM. Ingawaje najua amani hiyo ni amani ya Watanzania na kwamba kuna matishio kadhaa ya amani ya nchi yetu, lakini hilo ndio jambo ambalo CCM inaweza. Lakini John, kwa mara moja tu it's allowed. Wesema tu hivi basi. Tuweke lakini. Ni muhimu kwa sababu ni rahisi watu kufikiri kwamba nasema fanikio kubwa la CCM ni kwamba imewezesha nchi ikapata amani na utulivu. Ni rahisi watu kusema hivyo na wakaninukuu hivyo. Ninachokisema ni kwamba jambo ambalo CCM inajivunia ni kudumisha amani na utulivu. Ila nimeweka lakini kwa sababu nyuma ya iko kudumisha amani na utulivu kuna mambo ya ziada ambayo mengine yanafanywa na wananchi wenyewe na utamaduni wake, mengine yametokana na misingi ya muda mrefu ambayo iliwekwa ya taifa hili, ndio maana nikaweka hiyo lakini. Kwa hiyo lakini ina msingi sana. Sawa sawa. Ya mwisho mawili. Kuna swali ambalo nimesisitizwa sana nikuulize. Ukiwa kama msemaji wa kambi rasmi ya upinzani bungeni ya Wizara ya Nishati na Madini, kuna swali kwamba kuna mgao wa umeme unaoendelea. Ieleweke. Upo mgao wa umeme au tunaelekea kwenye mgao wa umeme? Mimi niseme hivi, niwe mkweli kwa kweli. TANESCO inasema hakuna mgao wa umeme na Wizara ya Nishati inasema hakuna mgao wa umeme. Inasema matatizo yaliyopo ya umeme ni makatizo ya umeme kwa sababu za kiufundi. Sawa?
lakini mimi ninazo nyaraka za ndani ya TANESCO. Za bodi ya TANESCO. Na nyaraka za ndani ya serikali zenye kuonyesha kwamba sasa hivi nchi inatumia umeme wa mabwawa ya maji kiwango cha ziada kuliko kile kinachotakiwa. Cha ziada maana yake maji yameisha yako chini sana. Lakini sababu yanatakiwa yabaki kwa ajili ya kuendelea. Kwa hiyo inatumika zaidi. Na kuna matatizo vivyo kuhusiana na mgao wa gesi kwa ajili ya kuendeshea mitambo ya umeme, kuna matatizo ya malipo ya fedha, kuna matatizo kadhaa. Na ninazo nyaraka za ndani ya bodi. Sasa usiniulize nimezipataje. Ni lazima nguulize John. Lakini lakini tafsiri yake ni nini? Nchi inaweza kuelekea kwenye mgao. Na nyaraka hizo zinaonyesha kwamba salama pekee ya nchi kutokuelekea kwenye mgao ni kama mvua zikinyesha kwa wingi. Kwa hiyo sasa hivi TANESCO inamuomba Mwenyezi Mungu na Wizara ya Nishati na Madini inamuomba Mwenyezi Mungu kwamba mvua zinyeshe. Lakini analysis ya kwao ya kitaalamu inaonyesha kwamba hali ya umeme sio nzuri kama ambavyo maelezo ya nje kwenye vyombo vya habari yanaonyesha kwamba kila kitu kiko safi kabisa, ila tu matatizo yanatokea ni makatizo na nini. Kwa hiyo hivi kuna uwezekano wa kurudi tena kwenye emergency power. Sasa hivi kwenyewe tunatumia emergency power sasa hivi tunazozungumza, kwa sababu miradi ya Symbion mingi na mengine yote ni ya dharura katika hatua ya sasa. Kwa hiyo bado tuko kwenye mpango wa dharura, na mpango wa dharura unaelekea muda wake ambao ulipaswa uwe umekamilika kutekelezwa, kwa maana ya Disemba ndio hiyo imekaribia. Kwa hiyo tulipaswa ifikapo Disemba tuwe tumekushaandaa mazingira ya kuondokana na udharura. Sasa mimi nilisema bungeni na nikasema sana kwamba kuna udhaifu katika utekelezaji wa mipango ya uzalishaji wa umeme. Najua waziri mpya Profesa Muhongo na katibu mkuu Maswi wanajitahidi kukimbizana hapa na pale, lakini ni vizuri wakawaeleza Watanzania ukweli, kwa sababu kitu ambacho kinajengwa sasa hivi ni kwamba hakuna kabisa uwezekano wa kuwa na mgao. Wakati ambapo nyaraka za kitaalamu zinaonyesha kwamba tunatumia umeme mpaka tunatumia maji mpaka tunazidisha, na kwamba kama mvua isiponyesha tunaingia kwenye mgao moja kwa moja. Sasa ni vizuri watu wakaelezwa ukweli. Kwa salama pekee ya kutoingia kwenye mgao ni mvua zinyeshe, ili matumizi ya vyanzo vile vya uzalishaji kwa kutumia maji iweze kusupplement vyanzo vya mafuta ambavyo vina hali tete kwa sababu ya kifedha, na vyanzo vinavyotumia gesi, pamoja na uamuzi mzito ambao Muhongo ameufanya, hujatangazwa sana hadharani, lakini mimi nafahamu kutokana na correspondence na nilizonazo za ndani ya wizara, wa kupunguza gesi iliyokuwa inapelekwa kwa makampuni binafsi, kwa sababu Dar es Salaam hapa kuna makampuni yanatumia gesi kuendesha mitambo yao. Sasa kuna agizo limetolewa yale makampuni yasipelekewe gesi kwanza mpaka how will that work na wale wana mikataba ya gesi ya TANESCO iweze kupatikana. Huo mjadala siku nyingine, wala usiniji, kwa sababu naamini kuna mikataba, naamini na wao kazi zao zinazungukia hiyo gesi inayokuja. Utakapokata, what happens? Sio mgogoro mwingine tena huo. Hapana, wanaweza wakaendesha kwa kutumia mafuta mazito au wakatumia. Nani analipia mafuta mazito is more expensive? Ndio ninachosema ni kwamba mwisho wa siku ile cost itakuwa transferred kwa mlaji wa bidhaa za hayo makampuni. Kwa hiyo ni mambo ambayo vile vile ni vizuri wa Tanzania wakaelezwa ukweli. Yaani ni vizuri watu wakaelewa kwamba hii hali tulionayo sasa hivi inalifanya moja shirika la umeme la TANESCO liwe na gharama kubwa za uendeshaji, lakini la pili hata makampuni mengine nayo yawe na gharama kubwa za uendeshaji. Kwa hiyo ni lazima wa Tanzania waelezwe ukweli, asili ya ugumu wa maisha, upandaji wa bei, gharama za mambo kama hayo, ili tuweze kujua tushughulikie tatizo lipi la kiuchumi zaidi. Na suluhisho kwa kweli ni kuongeza uzalishaji, usafirishaji na usambazaji wa umeme. Yaani kuanzia uzalishaji kule, usafirishaji, kuboresha miundombinu ya usafirishaji ili kupunguza upotevu, na kuongeza usambazaji wa umeme ili kuwa na wateja wengi zaidi kuliko sasa. Sasa kuna mikoa ambayo umeme unapelekwa lakini tunatumia gharama kubwa sana kwenye umeme kwenye hayo maeneo, wakati mapato ya TANESCO ni madogo sana. Sasa unao ni mjadala mpana sana. Yaani siku nikija kama waziri kivuli wa nishati na madini, nadhani itabidi nikuite. Tunaweza kuyazungumza. Naomba nikushukuru sana, lakini swali la mwisho, una mawazo, mipango ya kutaka kushika nafasi ya juu ya nchi hapo baadaye? Najua umri wako bado sana.
labda kama katiba ikibadilika iseme kuanzia miaka 25. Unasema una mawazo, una mipango. Zinaanza ndoto, sio? Then nakuja mikakati, mipango, hatimaye inatokea. Ndoto sio kizuri, kitu kizuri sana. Mjadala mwingine huu. Maono ni muhimu zaidi, yani dira na maadili. Mimi ni sema tu kwamba hili si jambo la kulizungumza katika mazingira ya sasa, kwa sababu jambo kipaumbele sasa hivi kwangu kwenye maisha yangu ni kwamba wananchi wa Ubungo wamenipa dhamana kubwa sana katika umri mdogo wa kuwatumikia. Na hili ndio jambo ambalo naitazama kwa sasa. Lakini la pili, chama kimenipa jukumu kubwa, na jukumu hili linaweza kuipeleka chama kwenye uchaguzi wa 2015 kwa ajili ya kuchukua dola. Sasa kipaumbele changu mimi sasa hivi ni kuona tu tumefanya mabadiliko ya uongozi kwenye nchi yetu na tumeingiza serikali nyingine madarakani bila kujali nani anakuwa wapi, mimi nakuwa wapi. So tuzungumze baada ya 2015. Je, unaweza ukalifikiria hili? You must have it in the back of your head kusema za ukweli, tuache huo. No, hapana. And it's okay kusema, sidhani kama Chadema itakulaani au Zito atahisi unataka kumchukulia limelight yake. Ninachokisema tu ni kwamba unajua katika maisha kila mtu ana kipaumbele kwa wakati fulani. Kwa sasa kipaumbele changu ni kuzungumzia haya yanayoendelea hivi sasa kwenye taifa letu na mipango ya baadaye. Jambo kubwa, bila kujali kama mimi nakuwa sehemu ya serikali ya nchi hata miaka ya baadaye jambo kubwa mimi ni kuona mabadiliko kwenye taifa letu. Nimekuwa kwenye harakati muda mrefu sana kabla ya kuingia siasa. By the way, kweli, speaking of that, na umeanza mapema sana hivi, wewe umeenjoy kweli ujana wewe? Umewahi kuwa kijana wa kawaida, you know, kijana wa kawaida ambaye ameenda club akalewa au akajiachia, you know, mimi naona sali kulewa, lakini sinywi pombe, sivuti sigara, lakini nimeenjoy ujana wangu kama kijana. Sasa kwa kuwa kwenye harakati, yeah, kwa sababu okay, nilikuwa kwenye harakati za vijana. Kwa muda mrefu mimi nimekuwa kwenye utumishi. Kwa hiyo jambo kubwa zaidi kwangu ni kutimiza yale malengo ya utumishi, kutumikia Watanzania. Na mambo mengine ni mambo ambayo yana kuwepo wakati ambapo yameamua kuwepo, lakini siwezi kusema mipango yangu, mawazo yangu kuhusu huko maisha ya baadaye katika hatua ya sasa. Ingawaje ni moyoni nina mawazo mbalimbali, mipango mbalimbali ambayo kila wakati ukifika wakati mwafaka unasema sasa nafanya hiki kwa sababu hiki. Kwa hiyo ikifika wakati mwafaka na kuombea maono, John, na kushukuru sana kwa kuja kwenye kipindi, na utakapokuwa tayari kusema kwamba uko tayari kwamba mwaka fulani utaanza harakati zangu rasmi, naomba uje useme hapa kwa mkutano. Nikutakia kazi njema na kila la heri na Chadema na maisha yako na jimbo lako la Ubungo kwa ujumla. Shukrani sana, asante sana. Mimi naomba nimshukuru sana DJ Nature kwa kuniruhusu nichukue muda wake. Samahani sana kwa wasikilizaji wake kwa kuchukua nafasi yake. Lakini nawaacha na wimbo wa tatu ambao mimi nitasikiliza sana wiki hii, na nategemea na naomba na wewe usikilize kwa wiki nzima. Anaitwa Rihanna, wimbo wake mpya huu hapa unaitwa Diamond. Ukisikiza haraka haraka unaweza kuhisi ni what's her name? Lady Gaga, but no, ni Rihanna. Minito Fina Mango, shukran kwa wote waliofanikisha kipindi hiki kwa wiki hii. Tukutane tena wiki ijayo. Weekend jema. Bye bye. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond.